Karibu wapenzi watazamaji kwenye Mshamba Television. Hapa hivi sasa leo uko naye Betron Mshamba, nikiwa hapa katika maongezi na kijana wetu shupafu Dennis Wanyonyi. Nilikuwa na mahojiano jinsi maisha yalivyo sasa na jinsi anavyotaka maisha yake yawe mbeleni. Hivi basi, karibu ungane naye live katika Mshamba Television. Dennis Wanyonyi. Yes. Hivi sasa saizi nikikupatia 10,000 ya kufungua biashara, utafanyia nini? Kitu cha kwanza, najua 10,000 si ati nitaanza na hizo biashara, kwa sababu 10,000 ni pesa sana. Kwa saa hii naona ni pesa kidogo sana. Ndio nasa, au kinipatia kazi utani afutani ukuli ni kuku nza unipatia pesa, kwa sababu pesa kuna ni hiyo ni pesa ndogo. Pesa ya kufunga biashara ni kama kitu kama 50,000 hivyo, si kitu ya kununua kuniambia 10,000 na sukari peke yake. Ukinunua 10,000 itapaki na nini, hakuna kitu hapo. Okay, hizo ni pesa tu za kwanza biashara, sawa. Iwapo umepanda sasa mfadhili, akufadhili kibiashara ama akupeleke shule upate ujuzi, utachagua ipi? Utaenda shule kupata ujuzi ama biashara ya 10,000? Nitaenda shule kupata ujuzi. Hivi sasa ndugu, kulingana na maisha sasa hii, unaona yanakupeleka aje wewe kama Mkenya halisi? Ni maisha sasa hii naona ni kama yanipeleka vibaya. Kazi hazipatikana kwa vijana, pesa imepotea. Sasa naona hata penye hata tunaenda tena kwa shida tupu. Na sasa iwapo kazi itatokea na upewe kazi, utafanya kazi kulingana na venye sheria zitakuwa zimeelezwa zitekelezwe ama? Nitafanya kazi kulingana na nini. Hata sasa hivi watu wanafanya kazi kwa urahisi, kazi unafanya basi kulingana na pesa.